solo la liga dala nanga inana baby girl garasha le nemi bado yo. Hey yo, what's up my people, what's up my guys, it's your boy like Caps. Kama kawaida mambo ni mwa mwa, yani ninaanza na nataka niseme iko hivi. Congratulations kwanza Leshao and DJ Queen. Menyengera, hodi hodi, menyengera, tawali yagi, menyengere, siralga uvye, tigilu nyol, mosilo bobo, oi Leshao, meyindo nyol dao, na joiru megi sulte na yush. I knew what was going to happen, that's why I'm checking my cool down. I have another thing. Yani kenye nani kula kichwa sana. Kuna wasanii siku hizi walipi maproducer wa pesa. Msia amejingangania, amekufanyia kazi safi, umekuja umechukua kazi, umeenda umepost on your YouTube channel, like hauoni kwa nini jamaa anakula nini kwake? Haujui hiyo machine ametumia ni pesa ngapi? Haujui kama alichukua loan akaamua kufanya hivyo? You are doing wrong, man. Producer wa pesa. Msia amejingangania, amekufanyia kazi safi, umekuja umechukua kazi, umeenda umepost on your YouTube channel, like hauoni kwa nini jamaa anakula nini kwake? Haujui hiyo machine ametumia ni pesa ngapi? Haujui kama alichukua loan akaamua kufanya hivyo? You are doing wrong, manze. You are doing wrong, wasanii. Mimi ni kuambia ukweli, na kama inaona inakuuma, imebaki ni kutaje sasa. Kama uwezi fikie wewe producer mwambie, "Oi, ndio hivi tu sako. Mimi I'm going to deal with you. Kama chairman, I don't like those things." Eh, na wewe uko mahali uko kama tu kuna mtu anakusumbua na kufinya, uko na ako na pesa yako hataki kukulipa. Tell me, just call me. Kuna namba yangu iko hapo kwa bio, unacheki. Unaniambia we talk about these things because kuna watu wako na madeni na wanafaa walipe. Mimi kama chairman lazima wani. Subscribe to my YouTube channel as usual kama wale Caps Entertainment everywhere. YouTube, TikTok,